Gigy Money. Karibu sana Dizzy Online. Na naweza kukutaja kuwa wewe ni moja ya mastaa nchini Tanzania ambao mnazungumzwa sana mitandaoni. Ulifanya nini kufikia hatua hiyo, kwa sababu sio rahisi, watu wengi wanatamani kufika ulipo? Mimi nilipata shida. Kwanza watu walikuwa wanachukulia mimi kama kichaa hivi, yani siko sawa. The way niliamua kujiweka tofauti na watu wote. Why niliamua kuwa tofauti? Sababu I'm trying to be labda movie star, nimejaribu muziki nini. Yani kwenye hasa, unajua ukiona hasa unaona nakujua Lakini ukishajulikana ndio watu wanakujua sasa. Yani huyu anafanya hivi. Lakini end of the day wameshakujua. So mimi niko nahitaji sana kujulikana kwa sababu sina talenti moja kuonyesha watu. I have a talent. Umenielewa sijui. Kwa nikawa nafanya vile unavyojua na vifanya always. Kwa sababu napenda. Nikawa model by myself. Yani mimi ni model wa kujitegemea, no agency sijui nini. Nikawa video vixen. Nikaanza kuona watu wako interesting na mimi. Nikaanza kutengeneza mambo yangu, unajua like special appearance, unanihitaji Gigy Money 2 milioni 1.5. Sio ndogo na sio nyingi. Umeelewa, lakini kwa namna moja au nyingine kuna watu wanaisubiria kwenye mwezi mzima. Okay. Mapema leo tuliona video katika ukurasa wako wa Instagram ukionekana kuisupport wasafi.com. Okay. Unapofanya vile nafikiri unakuwa unasupport watu wengine kwa njia moja ama nyingine. Wasanii ambao pengine wanatamani kupeleka muziki wao wasafi.com, uliwasupport kwa vile. Nani alikupa wazo lile, yani ulifikiri nini? Honestly, wazo la kuambia watu kuhusu application ya Wasafi, kwanza ni mimi mwenyewe kuvutiwa. Unajua usiwaambie kitu watu wewe hujavutiwa nacho just kwa sababu ni Wasafi. Mimi mwenyewe natumia ile app. Umeelewa, tena mimi na app kabisa. Na ukija ukiangalia kuna website yao, na mimi nikiangalia sound ya muziki ukichukua Wasafi iko yani quality. Unajua quality yake sio kama ukichuja, yani nimechujwa nyimbo unaipata iko sawa. Alafu nimefika jana Wasafi, mimi nilikuwa naenda kuonana na Raiza, nikakutana na Lomi, nikamwambia jamani application yenu ni noma. Ndio akaniambia basi you better be part of it. Ukaiongelea kidogo, unajua kwa sababu mimi ni Gigy Money na yeye ni Romy, afu mimi kwanza kitokea kitu cha Wasafi mimi siwezi kukataa, naomba nirudie. Umenielewa, ni siwezi kukataa, sijui kwa nini. Kuna mtu unajua unaweza kuwa fan wa star hata kama wewe ni star. Inaruhusiwa. I'm star, watu wanachukulia hivyo, lakini mimi pia ni fan wa master fulani. Na sio kwa sababu ya umaarufu wao, mioyo yao ninavyojua mimi tofauti na wanavyojua watu. So I'm fan of them. I'm fan of Wasafi kwa ujumla. Kuna watu wamefundishwa tabia, wamefundishwa kuishi na watu. Sio rahisi kupata kila sehemu, unajua. Ila unakutana na watu wanavyokutreat, unajua wote ni celebrities, lakini when it comes to let's say yani mmekutana hivi sasa ndo Gigy Money na let's say Diamond, Dalini, nani wote kama ni binadamu, hamna mtu pale anajionyesha mimi naonekanaga pia. Umeelewa? Ndio nilichovutiwa na wale watu tangu nimejulikana. Nashukuru. Lakini pia ndio sababu ya kukufanya ujiite Gigy Dangote kupitia Instagram. Yeah, my gosh, mimi nampendaga Diamond tu. Yaani unajua mtu mapenzi yako binafsi, kwa sababu unavyozungumzia Wasafi unamzungumzia Diamond. Umeelewa? Zungumza watu wengi, kuna watu wako behind pale wanasema. Lakini the first tumeanza kujua kama mzizi tuseme ni Dangote. Umeelewa? Dangote ndio mimi nimeamua kusema Gigy Dangote, and why sikuamua kujiita Gigy Platinum au Gigy Diamond. Kwa sababu watu wangepata judgment mbaya. Tofauti na nilivyojiita Gigy Dangote. Kwa sababu kuna Dangote Nigeria, kuna Dangote tajiri anajulikana, Dangote Diamond, even mimi Gigy Money am Gigy Dangote. Umeelewa? Kwa hiyo naomba waelewe hicho kitu. Namkubali na nampenda. Sasa mtaficha mapenzi, yani utaficha upendo. Upendo huwezi kuficha. Afu ukisema simkubali mtu fulani, isikoma inakuweka sehemu fulani. No. Kwanza mimi ninavyomkubali naona kama anapata faida. Okay. Yani kwanza naona kama kuna vitu yani yani mimi naona kuna vitu watu wanakosa, yani wanaomchukia. Okay. He's very cool person, anajali. Unajua anayekujali sio anayekupa milioni 10. Kuna yule anayekujali hata kwenye shida, raha, mambo madogo madogo, mshikaji. Wao, yani ukimzia Diamond na watu wake wote. Okay. Watu kuangalia kwa mdoni na nila yani wana mioyo, unajua kuishi na watu kazi, lakini mtu unavyoona anaishi na watu au paka inatokea unamwona mtu fulani kashindwa kuishi na watu fulani, unajiuliza mara mbili. Si kawaida. Kweli.
Sawa, Gigi, tuzungumzie issue ya, unajua tunaweza wanakuchukulia kawaida unajua, alafu wewe ni brand ambayo kiukweli mpaka sasa hivi tunapiga story na wewe kuna kitu. Na ni sehemu ipi ambayo uliwahi kufika ukapewa heshima ambayo hukutegemea kuipata ile heshima ukubwa kiasi hii? Everywhere naweza nikasema, unajua nisichague sehemu. Unajua kila unakoenda wapo watakao kuheshimu na wapo ambao hawatakuheshimu. Watakuchukulia poa. Yeah, watakuchukulia poa wapo. Na si kama wanakuchukulia poa kwa sababu eti hawakujui. It's just ndio wale tunawekaga kwenye kundi la haters, must be hate. Huwezi kumzuia mtu kuchukia hata siku hii, hata umfanyie nini, hata sifia, lakini atakwambia ila huyu naye, ila Gigi katisha, ila naye huyu kazidi. Yani like hawezi kuonyesha ile hisia yake real. Like mimi nasema nampenda fulani. Umeelewa? It's a real thing. Kuna mtu hawezi kusema hivyo. Utasikia Diamond sijui nini, mtu mwenyewe sijui, yani kila mtu ana shit zake, lakini mimi ukiniambia sijui inakuja kwenye oh my god. Sijui kwa nini na furaha. Yani na furaha, sijui kwa nini, labda niko naongea kuhusu Diamond. Yeah, kwa sababu nampenda. Okay. Na nafikiri maisha yako unayoishi unayafurahia kwa kiasi kikubwa. Yeah, mimi nafurahia. Yani kwanza naweza nikasema mimi niko live muda wote. Umeona kama hapa like nafurahi na still niko kwenye interview. Siwezi kusema eti niko serious. Niko kwenye interview. You know, nimeingia kwenye interview. Kuna watu wana treat interview it's a fake thing. Sasa naenda kujivesha, naenda kwenye interview. No. Interview it's a life, ni maisha mtu yoyote ambaye inabidi uongee reality au maisha yako. Unajua kama unavyoenda kupewa kazi hauhitaji kujua chochote zaidi ya wadhifa wako ulichokisomea. Kama hapa niko watu wanahitaji kujua real life yangu ndio inanifanya niishi mjini. Kwa hiyo sihitaji kuja hapa naweza kusema Gigi mbona kanuni, lakini kule mtu anaonekana ni mtu wa drama. So this is the same Gigi. So wewe unaweza kutafsiri vipi real life yako wewe? Yaani wewe kama wewe mbali na sisi ambao tunatafsiri. Mimi naonaga wangeishi tu kama watano. Trust me, no stress. Huwezi kuruhusu wivu kutawale, chuki kutawale, uadui kutawale, maneno ya kutawale au zengwe. Yaani mimi ni mtu ambaye nasemwa dakika 5 natukana, lakini okay. Sasa nitukana, sasa nifanyaje? Nifanye nini? Sawa, umefurahi wewe, mimi am okay. Like naweza nikasema jana tu hapa nilikuwa somewhere, mtu akanimwaga paka pombe. Dharau tu za kawaida za wanawake. Lakini why ni sikumrudishia kwanza. Nilimuuliza kwa nini umenimwaga, umenichukuliaje? Sikuwezi hivi na hivi. Kwa nini unamwangalia kwanza mtu, huwezi kukulupuka tu mtu aweze kuambia you know. Okay. Naam, na mara nyingi sana huwa tunahisi wanawake huwa wapendani. Ni kweli hatupendani. Na kuna video vixen mwenzako ambaye tumeona mtakuwa na show tarehe 27. Ni kweli? Yes, Ambalulu. Yaani mlizungumzaje mpaka kufika maamuzi ya kufanya biashara? Mimi na Lulu ni marafiki, ambaye ni rafiki yangu na siwezi kukataa. Na mimi sio mtu wa kumwongelea mtu vibaya. Ukiona kuongelea vibaya ujue ni kweli. Yaani I don't do kitu cha kuongelea vibaya kama unakosa hujanikosea. Ni rafiki yangu na mtu wa karibu yangu. Biashara ilikuja kwangu. Like Gigi, we want you to do this. Mimi nikasema peke yangu. Sio ito bamba kama ningemchukua mtu fulani like Ambalulu. Maelewa, yani tungekuwa wasanii wawili. Sijui unanielewa vizuri. Kwa sababu mimi na roho moja, unajua pesa zipo zinatafutwa, lakini kitu kizuri shabiki akifurahi, hata mtu mwingine akisikia alikuja mtu fulani na fulani mkoa huu, tunawahitaji warudi. Umeelewa? Mnatengeneza kwanza brand yenu, afu pesa itakuja kupitia nyinyi. Mimi na yeye ni brand yetu moja, japo mimi am the first one kuanzisha hivyo vitu na yeye alikuwa kama ndo rafiki yangu. Sinisemaje. Mbona sasa mkaona okay? Okay, let's do this. Kwa sababu alionyesha kupenda. Unajua hiki kitu kinahitaji moyo kwanza Sio tu kusema hela, sijui nitapata hela. No, you can't get money kwanza. Na ujasiri. Pia kingine mimi na confidence. I know what I'm doing. Yaani tofauti mtu anavyonichukulia. Mimi najua nini nataka kwenye maisha yangu. Najua nini napenda na najua nini na deserve. Yaani nataka mtu atanichukulia vipi? Hilo sio tatizo langu, ni tatizo lake. Yaani mtu ataweke kukasirikia, yani mwenye matatizo sio wewe, ni yeye. From nowhere huwezi kuanza kumnunia mtu umjui, au uanze kumchukia mtu ambaye hujui background yake, au umchukie mtu hujui kwa nini anafanya kitu fulani. Anything ina sababu ndani yake. Umenielewa? Yeah, ni hivyo. Lakini kuhusu mimi na yeye kufanya kazi ni nyingi zitakuja kwa sababu we clear, everything happens. Tumeamua tuache utoto, muda kutengeneza hela. Gigi Mane unamjua jana sio leo, kwanza watu wajue hicho kitu. Umenielewa? Mimi nilikuwa mtoto.
na kile kitu nilichofanya nakikumbuka. Sio mtoto kwamba sikumbuki, ila ni kwamba napenda na nakuwa sasa. Niseme naendeleza, kuna watoto wengine inabidi wafanye huo utoto nilopitia, huo umri kila mtu atapitia. Nitakuwa shangata nikasema nataka kuwa mbunge, ni msimamo wangu, nataka kuwa mbunge na nafaa kuheshimiwa kwa maamuzi yangu. Cha kujali ni kwamba wananchi wangu nitafanya wanachotaka, nitatimiza wajibu wangu. Umeelewa? Hakuna mtu ambaye brand yake nje inamharibia roho yake au nguvu yake. Hicho kitu akijue. Na au kwamba eti anaonekana mtu fulani yuko hivi kwamba hana akili. Hapana, kuna vitu vinatokea tu. Okay. Lakini Gigi, kuna kitu ambacho katika kuishi nchi yoyote kuna kufuata sheria. Yeah. Vipi umefuatilia sheria kwa ukaribu zaidi ili kama unafanya mambo yako make sure haukosei au ikosei sheria kwa namna yoyote usije kujikuta kwenye matatizo? Honestly, sheria ya nchi yangu sidhani kama inazuia modeling, sidhani kama inazuia entertainment, sidhani kama inazuia international things. Umeelewa? Mimi I'm trying to be international. Even though watu wanahisi ni ngumu, mimi I'm trying and I'm still trying and I'm doing it. Nafanya. So najaribu, tumeelewa. Ndio maana najaribu, hata unaona uvaji wangu, I'm trying to be different with others. Siwezi kujisema eti mimi ni Masepetu, mimi ni Jokate, mimi ni nani, mimi ni Lulu. No, mimi ni Gigy Money. And nitasimama kama Gigy Money na nitaonyesha kwamba Gigy Money ni brand ya mtu ambaye hamna vitu fake. Celebrities zote ni fake. Okay. Umeelewa? Ndio kinachofanya brand zao zinakuwa jamani katoto sijui, lakini everyone ana mabaya yake. Trust me. Kinachoniponza mimi labda I'm too real. Yani mkweli kupitiliza. Umeelewa? Si ndo kama labda like watu wanaona ya mimi sioni. Mimi naona ni maisha kawaida. Umeelewa? Lakini sasa inakuja kwa mtu akishakichukulia kitu kibaya inabidi nayo kikubali ni kibaya. Umeelewa? Sijui. Yeah. Ni mengi kwa mimi Gigy Money, like scandals, watu wananichukulia like juzi wamenipa jina sijui mwanamke wa taifa, you know. Yani which is unabaki tu kuangalia. Lakini wajiulize kwa nini Gigy Money wakati ana date yakuwa hivi. Wajiulize kwa nini Gigy Money sasa hivi yuko hivi. This is my life. So now you're not dating? I'm not dating. Why? This is my life. Unajua mwanaume kabla hajampenda mtu yote ampende Gigy kwanza. Umeelewa? Kuna gift hapo ambaye ndo huyo alomtengeneza Gigy, akawa Gigy Money, anatengeneza hela nyingi, anafanya wewe uongee naye sasa hivi ni Gigy Money, lakini mimi nimezaliwa kama gift. Tena ni mtoto ambaye mpole sana. Lakini when it comes to ukweli, ndo nakuaga na msimamo wangu. Mimi nikishasema ni ukweli, najua ni ukweli, nitasimama na ukweli wangu. Sio, umeelewa? Kwa mahusiano yangu nahisi sina uhakika. Kuna mtu anajua tatizo la mahusiano yake kwa muda huo. Labda mkiachana tunajaribu kugesi itakuwa hivi. Afu yule alikuwa hivi, mnaanzaga kuchambua mabaya, mnasahau mema. Mimi am not kind of. So ikitokea labda Gigy umeamua kudate, una date kama gift ama Gigy Money? Mimi am gift when I date. Lakini nishagundua sasa hivi I will date like Gigy Money. Why? Ukidate kama gift mwanaume anakupanda kichwani, alafu anaona kwamba akakuweza, kingine anaamini kwamba wewe upindui. Unajua nyinyi wanaume mna kitu ambacho Mungu wangu eti upindui. Asa imagine huyo mtu unajua kabisa anapokea like bookings za ndege za nini, anakataa. Unataka ufanywe nini? Mtu unaona anatongoza hivi na rafiki zako karibu anakataa. Unataka ufanywe nini? Ndio maana unaona kuna muda mwanamke anajishusha tu macho, anaona no, let me be. Yaani acha tu niwe Gigy Money, yule watu wanamjua. Niendelee kusemwa vibaya. Mimi nilikuwa nimetulia ndio watu wanaongea vibaya like this is not true. Muda mwingine mimi nakosewa na mpenzi wangu, lakini vinavotoka nje kama mimi ndo nimefanya it like nimefumaniwa. Really, mimi sio. Ila uwezi kusema sio mimi, you know, so, yeah, no. Kuna maisha ambayo unaona tu okay. Mimi naonaga shida kumwacha mtu nianze mahusiano mapya na mtu mwingine kwa sababu napoteza muda. Naonaga ni bora kusamehe. Ndio maisha yangu alivyo. Kwa sababu hata nikisema turudi kwa marafiki zangu, sijai kukosewa kama naamba, lakini ukiangalia huko kwenye ukweli, bora kusamehe, vinyongo havijengi. Umenielewa kitu Kinyongo ni kinamrudisha mtu nyuma. Hivyo na ukimsamehe mtu hata ukimuona hapo, akushtui. Sasa Gigy, labda ikitokea labda mtu akataka kujua orodha ya mastaa ambao Gigy kidogo ulikuwa unamcheki ukamwona huyu tuko pamoja alafu ananizingua ukamcheua. Huyu tuko naye tuko pamoja ukaona anazingua unamcheua. Unaweza kutuhesabia kama wangapi hivi mastaa wa Bongo? Alafu unajua mimi naongeaga hivi kwa sababu ya matani sana. Sijui afu nakuaga mkoli sana. Tunataka uwe serious ujue. Niko serious. Kuwa serious sasa hivi. Na sasa hivi niko serious. Yaani navyoongeaga hivi naomba tu niwe very romantic kwa sababu it's true. These are my babies, guys. Umeelewa? Mention them. Mmoja kabisa ambaye napendaga kumshukuru
kwa sababu naweza nikasema amenifanya kuwa international, unajua yani nilisema natamani kuwa international, yani naye akanifanya kujaribu kutajwa jina langu na watu wakubwa. You know, watu wakitaja tu Gigima ni Tekno. Hiyo ni kwanza mimi baby wangu ambaye nilimfurahia kwenye kiki zangu. Unajua mimi hata unajua Tekno sio kama baby wangu kwamba like tumefanya chochote amenifumua, no. Hajakufumua? Hajanifumua Tekno. Okay. Okay. Lakini ulifikiri stories zilikuwa nini zilienda mtaani kwamba kuna kile ambacho kilitokea? Sababu brand yangu ilivyokaa, everyone believe like Gigi ni unajua ni mwanamke fulani ambaye let me be straight malaya. Tuendelee na countdown. Tuendelee na countdown. Umeshaanza na countdown. Sasa hapo kwenye countdown ungekuona unanisaidia wewe. Mimi mwenyewe napotezaga idadi and I'm so honest. Umewasahau? Nasahaugi kwa sababu si watu muhimu kwenye maisha yangu tena. Pitia bana. Mimi najua hata wale hata hapa karibuni kuna mtu tu hapa. Karibuni trying Kiba maybe. Kiba's family I can say, maana kutaja wengi utakuwa. Kiba family? Ndio mababy zangu. Unajua mimi na kuna watu na appreciate, yani unajua kuna watu ambao nilikuwa nasemaga huyu namuona kwenye TV, yani huyu kaka mimi. Sijui nifanye nini. Unajua nimepitia maisha kwa watu wote ni kwamba niliaso. Hata kama walimtaka, lakini unajua mimi mwenyewe nilikuwa na wazumu siku nyingi tu na nawahitaji. Kuna wale ambao bado nawahitaji na unafikiri ukipata opportunity. Mimi unajua mimi hapa ufalme wa wanaume nao. Yes. Naongea kwa sababu mimi nimelelewa sana na mtoto wa kiume, I can say. Yani nimekaa karibu na wanaume. Yani mwanaume mimi nikaishi naye vizuri kushinda mtoto wa kike. Yes. Yani nikaamua kama nataka kufanya naye chochote nisifanye naye chochote. Mimi Gigima nikaamua na nikaishi naye vizuri. Yani haimaanishi kwamba awe yani usijua atakuwa straight, hata kama ni straight kabisa. Nikiamua mimi atufanye chochote tutakuwa marafiki, I will. Kwa sababu gani? Najiamini, najua nini nataka, najua nini na deserve. Umenielewa? Na mimi nachoona na deserve watu wanavyosemaga Gigi chip, huyo Gigi chip. Angalieni watu ambao walikuwa karibu naye. Why did you guys call her chip? Hao watu hawaoni kama Gigi chip, nyinyi ndo mnaona. Hao watu mbona sio chip? Nyinyi mnaona expensive peoples, but mimi ndo chip. Kwa sababu wananifuata, si ndio? Au kwa sababu wananishobokea, au kwa sababu ndo naambiwa kuna ile kauli ulichopewa na Mungu kumnyima mwanaume dhambi. Kwako vipi yani? Iko hivyo? Unajua vitu vingine is just there. Yaani kuna vitu viko tu pale, watu wataongea. Acha tuongee. Sawa. Kwenye profile picture nikicheki hapa Instagram kuna mtu umemweka hapa. Ni Marekani, kaka ni mzuri. Nimetokea tu kumpenda. Nimekwambia mimi I have a love. I can see somebody simjui. Nimempenda, yani he have tattoos mwilini, very sex person. Nikaona okay, lips, pink lips, nimemweka tu. Now I'm not in relationship, niko very single, very single. Ukisema very single ina maana umejiandaa kuwa single kwa muda mrefu? Niko single muda mrefu kidogo, sihitaji mahusiano na sidhani kama Gigimani anafaa kuwa na mahusiano. Kwa sababu kwa kipindi na mahusiano hata wewe hapa Disney nilikuwa siwezi kuja. Muda wote mimi nawaza baby atakula nini? Guys, baby atanionaje leo? Kwanza unajua mahusiano namfahamu mtu ambaye tayari amemaliza goals zake. Mimi naona hivyo. Mtu ambaye yani goals zake kashatimiza. Ndio mahusiano. Mimi nataka niwe na nyumba yangu. Umeelewa? Najisikia kuwa na mtoto, nataka mahusiano. Kama hata mwanaume akinizingua kinaachia mwanangu. Chumba chake kiko pale analala, mimi na mambo yangu nafanya. Umeelewa? Nikajua baba kuwa na mahusiano is all happiness, lakini kumbe kuna limits. Kuna vitu ambavyo nilikuwa sija experience. Kuna ile mtu kufuata tabia zake, kufuata character zake. Lakini mimi I'm not a fan of it, wa kufuata character za mtu kirahisi ikiwa naona hazinifai. Ndio maana I'm not ready. Okay. Nahitaji mtu ambaye atakuwa tayari na mimi kwanza. Sawa. Na mimi Gigi haya yote unayofanya ni kufikia ndoto zako. Ni kweli kabisa. Ambayo pia ni mafanikio. Kwa ujumla sasa hivi Gigimani amefikia hatua zipi za mafanikio? Mimi sitaki hata kuongea uongo. Mimi paka nilipata nipokaa tu hapa yenyewe Disney mafanikio yangu tosha. Mimi mtoto wa Kiswahili jamani. Yaani mtoto wa Kiswahili mzungu. Unajua kuna watoto wa Kiswahili afu Wanyamwezi. Ndio mimi nilikotokea. Yaani kwamba I know what I'm doing. Kiingereza nimeweza kuongea hivi. Akilopoka sio nimesoma St. Mary's sijui Kayumba tu, ila ni kwamba niko napenda maisha fulani. Mamangu mimi Mnyamwezi sana. Umeelewa? Mamangu ni mtu ambaye niseme kama ni mjini kupitiliza. Ndoto zangu mimi tu ilikuwa hata kuonekana kwenye TV.
nilianzia huko. Lakini nilivyoona naonekana kwenye TV nikasema ndo naona natamani sasa pesa. Hata kukapa kwenye interview ni ndoto yangu moja. Kwa hiyo kila kitu ninachofanya ni ndoto yangu. Hata watu wenyewe kuniona ni ndoto yangu na wananiona. You know? Okay. So umefikia wapi yani? Umefikia nusu, robo tatu, umemaliza? Bado. Niseme kwa nini bado? Kwa sababu naomba kwanza niongee kitu kimoja. Wasione mtu ukubwa wa jina ni ukubwa wa vitu alivyonavyo. Naomba hicho kitu kwanza nikiweke wazi. Ni wasanii wengi sana wakishapata matatizo na maisha yao yanaanza kufunguka kwa wanajulikana walikuwa wana kitu. Lakini ukweli ni wengi hatuna vitu, yani tunapendeza tu bongo bahati mbaya tufanyeje, lakini ukweli pesa hakuna lonayo. Hata mimi nimepanga. Lakini kwa nini nimepanga? Kwa sababu nimeajiliwa, nimepata kazi Clouds, ndo kwa sababu ya kupanga, ila sijawahi kupanga. Tangu Gimani mnamjua nilikuwa nakaa kwetu. Kwa hiyo nashukuru, yani ni mafanikio tayari mpaka hapo. Sauti watu wanayotukanaga mbaya, lakini iliweza kuniweka radio na niweka sasa hivi napata chochote kitu japo ni ngumu mtu kufikiria. Na unakuja tena baadaye unaona kwamba mafanikio sio lazima, yani unaweza usione hili ni fanikio lakini ndio fanikio watu wanalipigania na kuchukia tu kwa sababu zao. Mimi hata hivi mnavyoniona nimependeza tu ni mafanikio sababu nilikuwa naonaga watu wanapendeza. Sijui napendezea wapi Gigimane, sijui unafanyaje upendeze. Sijui high heels zinatoapikia siku kiatu changu chekundu kimoja. Nadhani hata Sale director anakijua iko kiatu. Yaani nilikuwa niko hapo batani nitafanyaje na vaa hicho. Nataka kuwa mtu fulani. Yaani mimi niseme labda sikuna ile kusema si unapata sijui mtu anakuhudumia. Akitokea mimi sije kupata hivyo mtu. Na watu wanaoisigi sio wanaongega kwa sababu hawanijui. I never been madanga things. Sijui kupata danga kunihudumia. No. Mimi mzee na hustle, naongea ukweli. Na itafuta sana hela. Na katika siku za wiki ni siku gani ambayo unaweza usitoke club kabisa? Yaani ukawa nyumbani siku nzima. Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumatatu mpaka Jumapili. Sio muongo, mimi Monday to Sunday. Club lazima nipite. Yaani kama nakapepo. Yaani kama nakapepo, napenda muziki. Unajua mtu ambaye anapenda muziki. Niko radhi nisiende kunywa. Ila niende pale nimwambie tu DJ, hebu nipigie show mimi mwanangu. Japo hata kama Harmonize simkubali sana, lakini nipigie show mimi mwanangu. Unakubali Harmonize? Namkubali, sema tu unajua ni mwanangu. Unajua kuna watu mimi naishi nao kama marafiki. Nishakwambia kuhusu WCB, kwa siwezi kusema eti naikubali WCB simkubali Harmonize. Kwa hiyo wewe ni Jumatatu mpaka Jumatatu? Hapana, brand yangu unaweza kukuta mimi kuna club ambayo labda ni member, I have to be there. Hata kwa lisaa tu nipite tu, umeelewa That's member things. Ni hizo ni moja ya mafanikio pia. Sitaenda kuongea mafanikio. Ni mafanikio pia, sijai kutegemea kwa member wa club yoyote. Na mpaka sasa hivi Gigi ni member wa club nyingi ambazo silipi hata nikiwa na mtu yote na enjoy na hata kununua kitu chochote. Umenielewa? Lakini kwa mikoa ninanunuaga some Hennes, unajua. Sawa, alafu kitu kingine, nafikiri kuna mashabiki ambao wanakufuatilia na nafikiri wanapenda unachokifanya. Lakini unajua siku zote kila kitu kiwe na negative na positive. Tuzungumze na wale ambao wako positive na wewe. Pengine wanapenda ambacho unakifanya. Sema na wao huku tukimaliza mastori na wewe. Wow. Niseme na ambao wanapenda ninachokifanya. Si ndio? Mtu anayependa anachokifanya na mshauri aendelee kupenda kwa sababu gani? They are the two people inside in me. Yaani kuna Gift, kuna Gigi. Gigimane ndio yule yuko kwa ajili ya kuwafurahisha tu. Yaani wasione sijui nafanya kitu kwamba eti najidhalilisha sijui nini. No. Mimi maisha yangu ni kwa ajili ya fun tu. Yaani kuwapa watu furaha, enjoy. Umeelewa, wacheke, waone kama kituko. Unajua like I'm all up a lifestyle. Ndio ametokea mtu ambaye wa pili mimi namuona ni yaani mimi ndio role model wake. Tunaendana kitabia, ni wapenda kiki, tunapenda kuongelewa. Why tunapenda kuongelewa? Kwa sababu mtu akiongelea anafurahi. End of the day unamkaa akilini. Akisha kukaa akilini unatengeneza pesa. So mimi napenda kumwambia ananipenda, endelea kunipenda. Wanaomjua wao sio, ila unamjua wewe ndio. Yeah. Na unakuja na chochote ambacho tukisubiria soon? Nakuja nacho. Nilikuwa nataka niachie lakini nimeona kuna mwezi wa Ramadhani najua. Mimi hata kama ni Mkristo lakini niseme ukweli mamangu mimi ni Muislamu Naomba ni uheshimu. Naomba niruhusu ni uheshimu tu mwezi. Yes. So tunategemea nini baada ya mwezi wa Ramadhani? Nyimbo yangu, video na audio official na nyimbo 2. Yeah. Okay, kwa hiyo ziko vipi? Tuelezee kwa ufupi japo hizo ngoma baba. Inaitwa Kiseleb. Kiseleb it's a celebrity. Ukisema celeb ni celebrity, lakini ukisheka celeb ni kidogo dogo tayari. So the
kama unavyosema kuna magigi rapa sasa hivi, kuna wale ambao wanafanya kile ninachokifanya, kuna ambao wanalazimisha, wanajitoa na utu wao mradi tu na wao wapate vitu ili wakapige picha. Umeelewa? Kwa hiyo ujumbe wao utawafikia ki-celebrity na celebrity. Mimi sasa hivi ni star, nimetoka kwenye celeb na ki-celeb. Mimi sasa hivi superstar. Ndio kisema na unipambanisha nao, sijui nipambanisha na nani. Sababu mimi mpaka sasa hivi Bongo sijaona, yani mwanamke ambaye anaweza kusema unamfananisha na Gigi. Kila kitu ni old. Hiyo ngoma ya kwanza ki-celebrity. Ya pili? Ya pili inaitwa Shobo. Shobo. Imefanyika wapi? Shobo, of course beat ni ya Aba, lakini bado yani ilikuwa tayari ni ki-celeb ndio ambayo nimeongelea. Yeah. Sawa, so ki-celebrity imefanyika wapi na ki-celeb nimefanya kwa Ostboy na Bani, ni 2 producers ambao wameshirikiana. Ni ngoma ambayo kali kidogo kwa mimi, uthubutu wangu. Unajua mimi kuimba nimejifunza, si kama nimezaliwa na kipaji, sijui naimba kanisani kama wenzangu. Nimejua tu mjini hapa. Unajua ujanja hajafundishwa mtu. Alafu na nyimbo nyingine inaitwa Komba kunichagulia kazi. Hiyo ndio inakuja. Okay. Bala. Wasikuchagulie. Okay. Inaitwa Komba kunichagulia. So zitatoka vipi? Audio peke yake ama na video pia? Unajua nini? Niseme kweli, nategemea mimi sina manager. Manager wangu ni Gigimani. Mimi ni Gigimani. Brand yangu Gigimani. Kwa nitakapopata pesa muda wote, mimi naweza kaachata zote. Yaani mimi sina ile kusema nafanya nyimbo hii nawekeza nategemea show. Mimi vipi unavyovitegemea. So unatoa ngoma kwa maana ipi? Mimi nafanya muziki napenda, na kwamba unauliza Monday naweza nikaenda kusikiza tu muziki club. Wa mtu yote, sio lazima kwangu. Na nikafika nika request hata kama kwa hela nataka nyimbo fulani. Kuna watu wanapenda muziki jamani, kama mimi msinifananishe na kitu chochote. Okay. Yeah. Sisi tumeshukuru sana kwa kuja Gigimani. Mimi nakushukuru sana. Karibu tena. Kufanya niwe hapa. Kiona chochote usisite kutia timu. Na mimi kiona lolote jamani, simu moja tu. Sawa, ina noma. Sawa.